Hi, leo kwenye Photoshop nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza ile seamless post kwa kutumia Photoshop. Ile kwenye Instagram ukislide hivi unaona kama ni picha moja imeunganika, lakini actually huwa ni picha mbili, na jinsi ya kutengeneza ndo kama hivi. Hii ni picha ambayo nilishaiedit na ambayo urefu kutoka chini mpaka hapa ni 1080 na kutoka hapa hadi hapa ni 1920. Kwa hiyo ni portrait, ni picha kubwa. Kwa hiyo nataka nikate katikati. Kwa hiyo nitachokifanya, nitakuwa nimeshaiselect picha yangu, nitaenda kwenye view, nitaenda kwenye new guide layout. Hapa nilishatengeneza mbili, lakini mara nyingi unakuta kuna ziko hivi, na hapa unakuta kuna namba sometimes ni guitars ambazo ni inakuonyesha sehemu ya kuslice. Kwa vile mimi nataka hii picha yangu iwe katika sehemu mbili, kwa hiyo hapa mimi nitachokifanya, nitaseti mbili, nita click okay. Nikishamaliza nitakuja hapa kwenye crop tool, nitachagua slice tool, then naweza nika click hapa nikate, lakini nataka ni slice kwenye hizo guides. Kwa hiyo nita click slice from guide, imeshakata. Kwa hiyo sasa hapa jinsi ya kuzisave, utakuja kwenye file, utaenda export, utaexport, utaisave web legacy. No. Ukishaisave hapa nitaizoom out. Unaona ni picha mbili. Kwa hiyo utaklik hapa kuiselect, utashika shift, utaklik na hii. Then hapa juu utachagua JPEG. Alafu utakuja hapa chini, utaklik save. Kwa hiyo ukishabonyeza save, utakuja hapa utachagua sehemu ya kusave. Maybe ni save kwenye hii external. Niandike MDJ then click save. Kwa hiyo imesha save kwenye external. Kwa hiyo mpaka hapo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kutengeneza seamless slide post kwa kutumia Photoshop.